mimi naitwa Mutanga Mutangalile. Unasikiliza nyimbo ya dunia, kanyimbo ka dunia, kanaitwa Yolanda kutoka kwa Mamba Defender. Wakina mama nyinyi wasichana masista dumu, soweza kuvumilia maisha, vumilia. Unatoka hapo tu mwanzako kanafanikiwa, wewe unaenda kuingia kwenye kula miogo. Yolanda, nyimbo ya dunia, Mamba Defender, wawo. Hakuna aliyezaliwa na pesa, Yolanda mama, leo sina, kesho nitapata.